zaidi ya kuchukuliwa mbuzi na ng'ombe na nini na kila kitu na kupoteza watu. Ile kitu ambayo imenikera akili nikiwa mama wa Amani ni mambo ya barabara. Walifu wa barabara kwa sababu gani? Hatujawahi wana tangu hata nisaliwe watu wakirepiwa kwa barabara. Kwa sababu magari imebeba kabila sote ya Kenya 42. Inawezekanaje? Walifu inanyakua watu kwa barabara. Kwa mama wanarepiwa, wasichana, watoto wa shule. Unaona tu mtu anaingia hata ajui kama huyo ni mama yake ama ni nani yake. Na hiyo kitu nataka serikali iingilie, ijue ya kwamba mambo imeenda saidi ya vile tulikuwa inasemekana ni walifu ya mambo ya ng'ombe na mbuzi. Kwa mfano kama wiki jana, hapa mbele tu ya forest ya Kainu, iliwezekana kupatikana ya kwamba kuna lori ambayo ilikuwa ikienda na tuliona tu huyo msichana alikuwa na mbele ya gari. Baada ya dakika karibu 20 hivi tumeona hiyo lori ikikuja speed ikienda polisi. Kidogo tukaona huyo msichana amejitokeza kama amefanywa visanga mbaya sana. Na hiyo kitu ilitukera sisi tukiwa wa mama ya Kainu, tukashindwa. Kumbe hata sisi tukiwa wa mama ambayo tunaendanga kwa soko tunaweza fanywa hivyo. Na sio mara ya kwanza. Watu wamebiagua ukule ni walami nyeusi, wamama, wanachukishwa, wanafanyiwa vituko. Na watoto wadogo hata ambaye ni ya miaka 14. Tunataka patroli iende. Askari ya Marich na ya Kainuk ifanye hiyo kazi. Kwa sababu tuna askari ya kutosha. Na si ati wamama waturukana peke yake wanaadhirika. Hata ya Pokoti pia wanaadhirika. Kwa sababu hata haijulikani hii gari inaenda wapi. Inaenda Seremacha ama inaenda Orua ama inaenda Kainuk.